فهذا سيد الأكوان طرا أبان الحق بالتقوى أمين. رسول الله صلى الله عليه وسلم anasema Allah subhanahu jal jalalu innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Linapokuja tangazo hili, tangazo la kuonesha kwamba mwanadamu yupo katika hasara, tena linatoka kutoka kwa Allah subhanahu jal jalalu ambaye amemuumba mwanadamu mwenyewe, ni jambo linalotakiwa kila mmoja aliweke katika akili na alizingatie. Halafu Allah subhanahu jal jalalu akawa anabainisha kwamba hasara hiyo inaweza ikaondoka, na kuondoka kwa hasara hiyo itakuwa ni kwa mwanadamu kujishikamana na njia ya Allah subhanahu jalla jalalu. Itakuwa ni kwa mwanadamu kushikamana na njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihati, na wakatenda yale yaliyokuwa mema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana kufanya mambo ya haki, watawasau bisabri, na wakahusiana kufanya subira. Kwa hivyo Muislamu anapotaka kujitoa katika hasara katika maisha haya dunia na maisha ya kesho akhera, ni wajibu wake ajitahidi awe ni katika wale wenye kumwamini Allah mtukufu, kisha awe ni katika wale wenye kufanya mambo yaliyokuwa ya wema, kisha awe ni katika wale wenye kuhusiana mambo ya kheri katika maisha haya ya dunia, wakafanya kuamrishana mema na wakakatazana yaliyokuwa mabaya, kwa ajili ya kufika katika salama ya dini duniani akhera. Kutoka Manyoni, Tanzania, Abu Muslim Al-Ghammawi. Aka Ar-Rahman yajma'una bi darin ma'a al-ashhab ma'a Taha al-Amin.